نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، لقد كرمنا الله جل وعلا بدين عظيم، وفضله على كل دين، وأمر بتعظيم شعائر الدين الظاهرة والباطنة. عباد الله، حقيقة الله سبحانه وتعالى ametukirimu dini iliyokuwa tukufu ambayo ni dini ya Uislamu, bali Allah subhanahu wa ta'ala akatukuza dini ya Uislamu kunako madini mengine yote, bali Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kuweza kutukuza na kuweza kutukuza matendo ya dini ya Uislamu ambayo tunayafanya katika dini yetu hii. Dhalika man yu'azzim sha'air Allah فإنها من تقوى القلوب. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na ibada za shirki na mengine. Kwa hivyo yule ambaye atatukuza matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mtu huyo anakuwa na imani katika moyo wake. Ibadallah, wa inna min a'zami al-mubiqat واشنعها هو الاستهزاء والسخريه بالدين. Na hakika katika mambo ambayo yatamwangamiza mwanadamu siku ya kiyama, na mambo mabaya kabisa ambayo yatamwangamiza mwanadamu siku ya kiyama ni kuweka mzaa na kejeli katika dini, au bibaadhi sha'airihi wa sunani, au kuweka kejeli na mzaa katika baadhi ya matendo ya dini na sunna za dini ya Uislamu. Bila shaka mambo ya kukebei na kuweka utani katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ambayo yatamwangamiza Muislamu siku ya kiyama. Ibadallah, qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitab min qablikum wal kuffara awliya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akitahadharisha waumini na kuambia, enyi mlioamini, msiwachukulie vipenzi wale ambao wamechukua dini yenu kuwa ni mchezo na upuuzi na mzaa katika wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu na makafiri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akatuambia tujiweke mbali, tusina ukaribu na wale makafiri na wale ambao wanakejeli dini ya Uislamu na wale ambao wanatia mtani na mzaa katika dini ya Uislamu. Wa qala subhana, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika jazaohum jahannam bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Na hao malipo yao ni moto wa jahannama kwa sababu ya yale ambayo wameyakufuru walipochukua aya zetu na mitume wetu kuwa ni mzaa na mchezo. Ndugu zangu Waislamu, wa min ayati llahi subhanahu wa ta'ala, katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala
ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwakataza waumini kuweka mtani, kuweka mchezo, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga mwezi au mmefaradhishiwa kusaumu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu, muweze kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka saumu ni katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka. Saumu ni katika matendo ya Uislamu. Bila shaka saumu hii imetajwa katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah ametukataza sisi kuweka mchezo katika dini yake. Lakini masikitiko makubwa leo, baadhi ya watu wanapofika mawasimu kama hizi za kheri, watu wanaanza siku za kufanya mzaha. Inapoingia siku ya kuchinja, mtu analeta kejeli na utani katika dini, anatengeneza picha ina mbuzi au kondoo, eti imepanda juu ya mabati, inaogopa isichinje. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanaleta utani katika masala ya kula na kunywa, eti mtu amelala usingizi wa mchana, eti mtu anakuja anamtolea adhana kwenye masikio yake, kisha anashuka anakula, kisha anakuwa bado jua linazama. Yote hili ni mitani ambayo watu wanaleta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na baadhi ya Waislamu wanachukua video kama hizi wanaposti. Ndugu zangu Waislamu, ina maana gani hii? Ina maana saumu kwa sisi ni kero mpaka uamshwe mchana, usioni kwa mchana mpaka ufikie kula? Bimana Waislamu sisi ni waroho. Muislamu na kama jambo kama hili unaposti kwenye status yako, unaliunga mkono kama hili. Ndugu zangu Waislamu, al-istihza'u bid-din yashmalu kulla qawlin au fi'lin. Hakika kuleta mzaha katika dini limekusanya kila kauli na kila kitendo yadullu ala tu'ani fi din, ambacho kinaweka dosari katika dini ya Uislamu, wa tanaqus minhu, na kuweka upungufu katika dini ya Uislamu, wal istighfaf bi, na kujejea jambo hilo na kulidhalilisha. Kila kauli, kila kitendo ambacho kitadhalilisha dini ya Uislamu na kuweka upungufu katika Uislamu, bila shaka inaingia katika kejeli. Qala al-allama Sa'di rahimahullah ta'ala, al-allama Sa'di Allah amrehemu amesema, asluddin, msingi wa dini ya Uislamu, mabniyun ala ta'zim dini wa rusuli, umejengeka kunako kutukuza dini ya Allah na kutukuza mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walistihza'u bi shay'in min dhalik munafil li hadha al-asl wa munaqidun lahu ashadda al-munaqada, na vile vile kukejei lolote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala au kukejei mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka linavunja ule msingi wa dini, bali linaharibu ile dini ambayo ilikuwa nayo kwa sababu ya kufanya mambo kwa mzaha. Ibadallah, وقال العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى بلبل ابن عثيمين الله مريم وقسما، من قال كلمة الكفر ولو مازحا، yeyote ambaye atazungumza kauli ya ukafiri hata kwa utani na mchezo na kutania, fa innahu yakfur, mtu huyu anakuwa amekufuru na kutoka katika Uislamu. ويجب عليه أن يتوب، لازم يجب كتوبية الله سبحانه وتعالى، وأن يعتقد أنه تاب من الردة، نعيتاكيد كوة متوبية بعد يقول فيجدد إسلاما إلي أوزك وننفله إسلام واكي أوبيا. تشاك سيما رحمه الله، فآيات الله عز وجل ورسوله أعظم من أن تتخذ هزوا ومزحا، na aya za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka viko juu, ni vitu vyenye thamani kuliko mtu kuchukulia upuuzi na mchezo na utani. Ibadallah, وقال العلامة ابن باز رحمه الله تعالى vile vile Ibn Baz al-amrehemu akasema, al-istihza'u bil-islam au bi shay'in minhu kufrun akbar, kuleta mzaha katika Uislamu au kukejeli jambo lolote lile katika Uislamu ni ukafiri mkubwa.
ومن يستهزئ بأهل الدين والمحافظين على الصلوات na kila mwenye kuwaletea utani na mzana kejeli watu wa dini walioshikamana na sala tano min ajli dinihim, kwa ajili ya dini yao, wa muhafadhatihim alayhi, na kwa ajili ya kuhifadhi dini yao, yu'tabaru mustahzi'an bid-din, mtu huyu anazingatiwa kuwa amefanyia mzana kejeli dini yote ya Uislamu. Ibadallah, wa qala aidan rahimahullah ta'ala, akasema pia Ibn Baz Allah mrehemu, as-sukhriyatu bid-din أو بالصلاة أو بالصيام أو بالحج أو بالجهاد أو ما أشبه ذلك معناه تناقص للدين وعيب للدين. bila shaka jambo la kuleta mchezo katika dini na utani katika dini, au mtu akaleta utani katika jambo la swala kama wanafanya baadhi ya Waislamu. Mtu anatia msala hapo eti yuko na swali, anafanya utani katika sala, eti panapita mwanamke anaacha kuswali, anamtazama mwanamke sala kwenda. Muislamu anaweka kwenye tabia yake. Au mtu akaweka utani katika swaumu kama inavyofanyika leo. Baadhi ya Waislamu wanaleta utani katika swaumu au katika mambo ya hija. Wanapofanya baadhi ya watu wanakamata mbuzi sijui inakimbia, maana wote baba yuko na mtoto na kisu wamekaa hivi Ibrahim na Ismail. Yote haya wanaleta mchezo katika dini au jihad, au mtu analeta utani katika jihad na mengine ambayo yanafanyana na hayo. Bila shaka jambo hili ni kuweka aibu na upungufu katika dini ya Uislamu, wa taraqusul liman shara'ahu wa liman ja'a bi, bali ni kumwekea upungufu yule ambaye katika sheria hii ambayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye kaja nayo ambayo ni Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema rahimahullah, fayakunu dhalika min asnaf riddati an al-islam, hiyo inakuwa katika mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu, wa min wujuhi riddati al-islam, bali katika aina za kumtoa mtu katika Uislamu anapoleta mchezo katika dini. Ibadallah, bila shaka jambo hili la kuleta mchezo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tazama uzito wake. Warada Ali ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna rajulan kana ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk. Amepokea Ibn Umar kwa bwana mmoja siku moja alikuwa pamoja na mtume kwenye vita vya Tabuk. Wanapotoka kwenye vita vya Tabuk, mtume anarejea na masahaba zake, bwana mmoja ambaye alikuwa nyuma ya wenzake. Faqala, hiyo bwana akaanza kusema, ma ra'ayna mithla qurra'ina haula arghaba butunan, sijawahi kuona wasomaji mfano wa hawa wanaopenda kula kama hawa, wala akdhaba alsuna, wala waongo katika kuzungumza, wala ajbana inda liqa, na waongo katika vita. Wa huwa yani biqawlihi hadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu al-qurra radiyallahu ta'ala anhum. Bwana huyu alipozungumza maneno haya, sijawahi kuona watu wenye tumbo ndefu kupenda kula, sijawahi kuona watu waongo, sijawahi kuona watu waoga kwenye vita, akikusudia mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake. Faqala lahu Auf ibn Malik, wakati anazungumza maneno haya mtume alikuwa yuko mbele na Auf ibn Malik alikuwa yuko nyuma, na hao jamaa wanazungumza kwenye hizi wako nyuma. Aliposikia maneno haya Auf ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu akamwambia, bwana yule, kadhabta, unasema uongo, walakinaka munafiq, lakini wewe ni munafiq. La ukhbiranna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maneno haya ambayo nimezungumza hapa tamueleza nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. فذهب عوف إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد القرآن قد سبقه. Auf alipokwenda kwa mtume alayhi salatu wasalam akakuta tayari Qur'ani imeshuka. Auf alipokwenda kumwambia mtume maneno ya wale watu walikuwa wakimkemea mtume na masahaba, Auf akakuta tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshashusha kauli yake aliposema, wala nisaltahum, na ikiwa kama utauliza hao watu wako nyuma na kutetea, la yaqulun, watakujibu na kusema, inma kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa tunatania hatuna kucheza. Qul, wakikwambia hivyo basi waambie, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hivi Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake ndivyo ambavyo umeona mfanyia kejeli vitu kama hivyo na mza?
la ta'tadhiru, msijitetei, qad kafartum ba'da imanikum, kwa hakika mmeshakufuru baada ya kuwa mmekuwa waumini. Kwa hiyo aya hizi zikashuka kabla Auf hajafika kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Alipomwambia maneno haya Auf akasema tayari Allah ameshashusha Qur'an kuhusu jambo ambalo linatokea huko nyuma. Ibadallah, فجاء ذلك الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد ارتحل وركب ناقته. yule bwana aliyekuwa kuzungumza Mtume na masahaba kwa ubaya akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Alipofika akamkutana na Mtume tayari kishapanda ngamia wake na ameshaanza safari. فقال يا رسول الله, yule bwana akasema ewe Mtume wa Allah, inma kunna nakhudhu wa nal'ab, hakika sisi tulikuwa tunatania tunakucheza. ونتحدث حديث الركب نقطع به الطريق, tunazungumza tu ili safari iendelee. Mtume kulikuwa tuko serious, tulikuwa tunatania Mtume wa Allah. قال ابن عمر, anasema Ibn Umar alipotazama ile haja yule bwana na Mtume alayhi salatu wasalam, fakaanni anzuru ilayhi muta'allikan binas'ati naqati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa inna alhijarata la tankabu rijlaihi, nikamwona yule bwana anakwenda anashika kamba ya ngamia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngamia inamburuza bwana yule, mawe yanakwenda yanamjeruhi kwenye miguu yake, akimwomba Mtume radhi kwa maneno ambayo anayazungumza. Wa huwa yakul, huku Mtume akisema, huku yule bwana akisema, inma kunna nakhudhu wa nal'ab, ewe Mtume kulikuwa tunatania tunakucheza, kulikuwa tuko serious katika hilo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasallam akasema, qul tabillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hivi mmeona vya kufanyia mchezo ni Allah na aya zake na mtume wake. ma yaltafitu ilayhi wa ma yazidu alayhi, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaenda na mtumia aya hizi yule bwana, wala hamtizami wala azidishi hivyo. Anaposema Mtume tulikuwa tunatania, ni ana mtumia hiyo aya. Hivi mmeona kufanyia utani kwa aya za Allah, kufanyia utani kwa Allah na aya zake na mtume wake? Bwana yule na wenzake ambao wanashirikiana katika kusikiliza wakawa wametoka katika Uislamu kwa sababu ya kumtetea mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ولهذا استدل العلماء بهذه الآية على أن الراضي بالذنب كفاعله والوزون، وكستدل هذه الآية ويولي أمباي أن الذي ذنبي anapata malipo wa yule ambaye kafanya dhambi. Huyu bwana alikuwa anazungumza maneno haya peke yake, anamwambia wengine, wale wengine hawakwenda kumwambia Mtume wala kukataza bwana, wote wakaingia katika ukafiri. Kwa hiyo yote ambaye atakayetetea dini ya Allah alafu na ukadiria jambo hilo na kuliposti, bimaana wewe na yule aliyefanya hayo mambo wote ni sawa sawa. Kisha wakasema hata yuhdithu ma yubayinu karahiyatahu la, mpaka abainisha kuwa ametukizwa na jambo lile, au yunkiruhu bima yaqdiru alayhi min darajati al-inkar, au akemea jambo hilo kwa namna na uwezo wake katika daraja za kukemea jambo. واما مجرد انكاره وكرهه بقلبه وهو مشارك لاهله, ama mtu kujifanya tu ametukizwa na jambo hilo na kulikemea, lakini anashirikiana na kulifanya jambo hilo. Mtu anakuambia hili kemea katika dini, anatukizwa na jambo hilo, lakini huyo anaposti kwenye tati mambo hayo ya kutetea dini, bila shaka mtu anakufanya hivyo. فإن ذلك لا يعفيه من مشاركتهم في الوزر والذنب, hakika jambo hilo halitomsaidia chochote, bali atakuwa ameingia katika dhambi hiyo, ameshirikiana nao katika jambo hilo. wala yarfa'u anhu al'adhab law waqa'a wa nazal, hata kama Allah akishusha adhabu kwa watu hawa na yule mwenye kuunga mkono, bila shaka adhabu itamkuta. Ndugu zangu Waislamu, katika mawasimu haya si mawasimu ya kufanya utani, ni mawasimu ya watu kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Achana na Watanzania ambao wanacheza komedi za kudhalilisha swaumu ya Ramadhani, na Waislamu wanaposti mambo kama hayo. Hivi tazama hawa ambao wametoka katika Uislamu kwa ajili ya kufanya kibaya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujiweke mbali na mambo kama haya, na tunapoona kila mtu ambaye anajadili dini tumwambie kwa tendo hilo halifai na atadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni ukafiri, ni jambo ambalo linamtoa katika Uislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فقال ابن قدام رحمه الله تعالى، الإمام ابن قدام المقدسي رحمه الله تعالى مسمى: من سب الله تعالى كفر سواء مازحا أو جادا. yeyote atakayemtukana Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu anakuwa amekufuru, sawa atakuwa amefanya kwa utani au akiwa serious. Kisha akasema rahimahullah: wa kadhalik man istahza'a billah au biayatihi au birusuli au kutubi, na vile vile yule ambaye atakejeli na kumfanyia utani Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake au vitabu vyake, bila shaka mtu huyu anakuwa ametoka katika Uislamu. Ukifanya mzaa, ukafanya utani na chochote katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka jambo hili linakuwa katika Uislamu. Wa qala Ibn Baz rahimahullah, Ibn Baz Allah mrehemu akasema: فالاستهزاء بالجنة والنار أو النار أو بالإسلام عموما. yeyote ambaye atafanyia kejeli na mzaa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakwambia mtu kila pepuni nenda peke yako, au nikiingia motoni usinitoi, nenda wewe pepuni. yeyote ambaye atafanyia kejeli pepo ya Allah, au atafanyia kejeli moto, au atafanyia kejeli Uislamu kwa ujumla, أو بالتوحيد أو تفنيها كجيل توحيد أو بالصلاة أو تفنيها كجيل سالة أو الزكاة أو تفنيها كجيل زكاة أو بشيء من الدين أو تفنيها كجيل أو متاني chochote katika dini ya Uislamu, riddatun biijma' almuslimin, huyu kafiri anakuwa kutoka katika Uislamu kwa makubaliano ya Waislamu wote. وناقض من نواقض الإسلام، بل كتابوزي كتابوزي الإسلام ذكره أئمة العلم في باب حكم المرتد. ونظن من كتابوزي كتكملانgo unazungumzia hukumu za mwenye kutoka katika Uislamu. yeyote ambaye atafanya kejeli akaweka mzaa kunako jambo limoja tu la dini, mtu huyu anakuwa ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo mambo ya Uislamu tujue kana mbali. Dada zetu ambao wanapenda kuposti kwenye matati yao mambo ya komedi na mengine, tambua kwa Uislamu haufanyi mzaa, Uislamu haufanyi mchezo. Kufanyia mchezo jambo la Kiislamu bila shaka na kutoa ndani ya Uislamu, wa iyadhu billah. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kwa Uislamu. ونسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الكتاب والسنة حتى نلقاه وهو راض عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.